Yes, bwana, a boy from Nyarugusu. Hivi watu wa Nyarugusu kama mko hapa nasikiliza hii update this time around. Watu wote wa Kigoma na viunga vyake tunahitaji na Nyarugusu pamoja na sehemu nyingine. Embu tuambizane ukweli. Kuna kitu gani ambacho mnakifanya kwa wasanii wenu? Au kuna vitu gani ambavyo wanafanya? Kwa sababu this time around nikiangalia moja kati ya wasanii ambao wana battle ambazo ni kubwa kuliko umri wao, lakini wanafanya vizuri kuliko hao watu wakubwa, ni Founder TZ. Kama unamfuatilia udogo, Founder TZ anafanya vitu vikubwa sana na hatoki katika misingi ya mziki, yaani katika misingi ya maadili. Ni msanii ambaye anaimba nyimbo zenye maadili, lakini bado ana match na mapiano, anaingia kwenye trending kama na watu ambao wanafanya muziki mikubwa. Yeye anapiga bongo flavor yake ile pure bongo flavor, lakini inafika mbali. Hebu tuambiane, watu wa Kigoma Nyarugusu, mnafanya nini? Kuna kasiri gani kapo hapa katikati? By the way, hii ni Daza Media. Make sure umesubscribe, umeturn on all notification, unakuwa umetisha kinoma noma na umekuwa umefanya moja kati ya vitu vya msingi ambavyo inatakiwa uvifanye. You know that the big family in town this time around ni Daza Media. Ndio sehemu pekee ambayo unapata yale ma-update, ma-exclusive ya kijanja na ma-story kibao ambayo yanafanya vizuri bongo, basi unayapata hapa ndani ya Daza Media. Also bwana, kwa hiyo kama wewe bado haujasubscribe, basi fahamu kwamba unapishana na michongo mingi, unapishana na vitu vingi sana ambavyo tunaviweka hapa au ambavyo tunaruka navyo hapa ndani ya Daza Media. By the way nataka nikusanue bwana kuhusiana na ngoma mpya ya kwake Founder TZ ambayo inaitwa Zamani. Ni track ambayo imetoka takriban masaa kadhaa yaliyopita, na hii ikiwa ni baada ya kutoa ile nyimbo ambayo inaitwa Zabibu. Zabibu hope watu wengi tumeisikiliza. Hivi inaitwa Zabibu au inaitwaje? Hivi najua story ya nyimbo iko inaitwa Zabibu, lakini kama kuna kajina hapa katikati kanaitwa, lakini by the way let's stay with Zabibu kwa sababu ndo main character katika wimbo. Binti fulani hivi ambaye alikuwa na tabia fulani hivi za unyenyekevu. Hebu ngoja niangalia hapa wakati naendelea kukusanua, naendelea kuangalia jina halisi la ule wimbo kabla ya kuja kutoa huu wimbo ambao unaitwa Zamani. Yes, of course. Sasa huu wimbo wa Zamani bwana ni wimbo ambao umetoka vision yake ya kwanza masaa kadhaa kama siku moja imepita naweza nikasema, lakini sasa kuna vision ya pili ya huu wimbo ambayo imekuja kutoka, ambayo katika hii vision ya pili bwana mtu mzima Konde Boy Harmonize amefanikiwa kutimiza ile ahadi. Yes, amefanikiwa kutimiza ahadi ambayo alikuwa ameitoa kwa muda mrefu ya kwamba atakuja kufanya wimbo na Founder TZ. Unajua ni muda mrefu sana Harmonize ali-appreciate kipaji cha bwana mdogo na alikubali kile kitu ambacho Founder anakifanya, na naweza nikasema katika wasanii ambao ni upcoming ambao wametoka katika muziki kuanzia mwaka jana ile, basi Founder ni miongoni mwao na ameweza kufanya vizuri sana, na mpaka this time around bado anashikilia kijiti vizuri na anapepea sana. Sasa mwezi mmoja uliopita Founder TZ aliachia track ambayo inaitwa Mfano, na nataka nikupe detail kabla sijaja kwenye hii Zamani ambayo ina takriban masaa 4 kuanzia imetoka. Sasa nataka tuangalie hii Mfano. Kwanza Mfano ni track ambayo ina mwezi mmoja kuanzia imetoka, lakini mpaka hivi sasa maajabu yake ni kwamba ina jumla ya viewers 1.1 million, yani ina viewers milioni 1.1 na ni ndani ya mwezi mmoja, lakini mpaka this time around pia ipo ndani ya trending, bado ipo on trending, ipo nafasi ya 16 on trending for music. Ni sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana kuingia on trending. Alafu nyimbo ya mwezi mmoja bado ipo on trending, ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Hapa naomba nikusomee description ya huu wimbo. Wanakuambia kwamba music video by Founder TZ performing Fano. The song is about Zabibu, a young girl who was raised well and she is one of the young girl who society love to see as her behavior is very fondly. The music video was shot in the Reslam, directed by Forex. Najua watu wengi tunamfahamu director Forex, amekuwa akifanya matraki mangoma kibao makali. Mfano ni ngoma ya nasikia harufu ya kwake Roma Mkatoliki featuring brother Chidi Benz. Najua watu wengi tunamfahamu, hakuna mtu asiyemjua Chidi Benz. Lakini pia hii nyimbo unapata katika digital platform zote, wameweka hapa AudioMack, Ziki, Spotify, Apple Music, na unampata Founder kwa Instagram kama Founder TZ. Lakini pia ukitaka mawasiliano na Founder TZ, hasa hii ni offer na kutajia namba za simu za Founder TZ, kwa wale wa mapresenters na wale wasanii ambao wanataka kufanya collaboration na Founder TZ, unampata Founder kwa namba za simu 0717192251. Founder TZ utampata kwa 0717192251. Hizo ni namba za meneja wake. Ukimcheki hivyo unaweza ukawa na connect na Founder TZ directly. Hapo kwa wewe msanii ambaye wewe mtangazaji ambaye unataka interview, lakini pia kwa wewe msanii ambaye unataka collaboration na Founder TZ. Japokuwa kwa sasa shule zimefunguliwa, hayupo, ameenda shule, kwa utabidi usikilizie mpaka wakati wa likizo muweze kufanya kazi. Anafanya kazi huko anaendelea na elimu, au anafanya kazi huko anaendelea na masomo. Yes, of course. Sasa huu wimbo pia bwana, ukitaka kujua udogo anakubalika na anachokifanya watu wana appreciate. Mpaka sasa huu wimbo una jumla ya comments zipo 3707, na kwa heshima ya Founder TZ naomba nisome comment 3 tu. Huwa kwanza naitwa Freddy Ijumba, nakwambia kwanza dogo na mkubali, tumezoea nyimbo kali lazima ziongelee mapenzi, ila dogo nyimbo zake ni maisha mengine. Kama umemwelewa kama mimi nipe like hapa. Mwingine anaitwa Geo Boy 254, anakwambia jirani kasikia nikiusikiliza wimbo huu akaja tusikilize kwa pamoja, na hivyo ndo nikamkula. Wapi like za bonge la hiti. Ujamaa alimla jirani yake kisa huu wimbo jamani. Bwana yes of course, yeye anaitwa Ibra KC3YWY. Bwana majina mengine. Anawaambia mimi ni Mtanzania, naomba like kutoka kwa Wakenya na watu wengine wa Kongomani. Okay, watching from Kenya. Dogo talent yanayo kali sana, wapi like za Kenya. Okay, umeona jinsi gani ambavyo Founder anakubalika. So hii track nyingine inaitwa Zamani. Ni track kali sana na inapatikana katika digital platform zote hapa Tanzania. Digital platform zote unaupata huu wimbo unaitwa Zamani. Na maajabu ya huu wimbo pia ni kwamba huu wimbo mpaka sasa una masaa 4. Wewe kwanza umetoka, lakini una jumla ya viewers 117,900 na upo nafasi ya 29 on trending. Yani udogo akitoa nyimbo lazima akae trending. Ndio maana naambia watu wa Kigoma mna kitu gani cha ziada tofauti na wasanii wengine. Lakini pia ina like 4.2k, yani 4200. Na huu wimbo ambao umeelezea, yani dogo aimbi mapenzi, aimbi vitu vya ajabu, lakini kazi zake zimekuwa zikienda. Na kwa heshima pia naomba nisome comment 3 tu kutoka kwa mashabiki, alafu tunaenda kumaliza. Anakuambia kabla ya kucomment wewe gonga like hapa kwanza team Founder TZ. Mwingine anaitwa Kagege Jeyara, anakuambia kiukweli Founder anajua kama unamkubali, weka like yako ifike 400. Lakini pia kutoka Kenya wa kwanza hapa nipeni like zenu, vitu kama hivyo hapo. So track nyingine hiyo hapo inaitwa Zamani, kutoka kwa Founder TZ featuring Harmonize. Pita katika YouTube channel ya Founder TZ ambayo ina jumla ya subscriber 177,000. Ukifika pale usiache kushow love kwa kusubscribe, pia unakuwa umetisha kinoma noma na unakuwa umepushi mziki au unakuwa umepushi mziki wa bongo flavor, au so bana. Yes, hivyo ndivyo ambavyo tunafanya, and that is how we do. Hii ni Daza Media, make sure umesubscribe.